mwezi wa agasi chai yenu imeuzwa imepata dola mbili na 41 cents. Mepanda. Mwezi huu wa September imeuzwa ikapata dola mbili na 55 cents. Kwa hivyo wale wanaoambia reserve price si nzuri sielewi wamaanisha nini. Kabla tulete reserve price, bei ile nduni kabisa ilikuwa upande huu wa Rift Valley, west of the Rift Valley. Wakati tumeleta reserve price, ile bei imeenda juu zaidi ni pande hii ya Rift Valley. Mkapanda price ika improve by 41%, the average price by 41%. Because pande ile ingine orende bei ilikuwa juu kidogo, haikuenda juu sana. Huku ndio ilikuwa bottom, ndio imekuwa pulled, ikaenda juu. Kwa hivyo tukienda mbele, kwa sababu tunajua sasa bei haitaenda chini ya hiyo. Haitaenda chini ya hiyo. Itakuwa tu ikienda juu. Hata isipoenda juu iwe teremuka. Itasimama. Tunaelewana? Ndivyo. Hiyo inagarantii wewe sasa ya kwamba unajua average ya pesa ile utapata kwa huo mwaka. Because there is a price below which it cannot go down. Tunaelewana? Ndivyo. Sasa watu wananunua ni kushirania ni nini anaongeza kwa ile reserve price. Yule anaongeza zaidi ndiye ananunua. Hiyo ndio tunaita reserve price, na ndio inaletea inasaidia mkulima ile tunaita guaranteed minimum right returns. Sasa inaweza kuwa mbaya namna gani? Kuongezewa bei ni mbaya? Sio mbaya, ni mzuri. Of course shida ilikuwa pale mbele hapo tulipoanza, kuna wale walikuwa wanataka kusabotage. Wakasusia kununua. Kwa sababu yule ananunua anataka kununua bei nzuri, si ndio? Hata wewe ukienda soko si unataka kununua bei ya chini? Kwa interest yako.